Hello, how are you doing? I hope everything is good for you. Today I'm gonna do a light language transmission for help you purify old energy, old karmic energies, purify your aura, your chakras, and help you level up your frequency. So let's get started. Just focus on your heart chakra, please. You can also activate the heart chakra. Yeshu maya kera yu la chara wa chara taya. Eko ya yachi ya yu wa chuari ya mu ya kia ya chu wa. Nekomia ye joa, nekomia ya cha, soka ya chira, soka ya chua, byuksumia, nitsua ya cha, nitsua ya cha ya, soa ya cha ya ta, yiksua ya cha ya ta ya, sua ya kua. Sua yakua. Sua yakua. Musua yakaya. Musua yakaya chua. Musua yakaya. Musua. Musua. Ekoya soa yachaya. Sua yakaya. Sua suda chaya ukalewa. Sua. Dekore sua. Suaya kaya chara. Disuaya chaya. Sua. Take deep breath. Iku achara yu tora chari ura. Yakora yu achara. Yesuwa ke uchara yu ma yagura. Siku achara yatura. Sua. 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 Yokai chura. Sua ke achua. Soka ya chura ya ta, sua ya chara, lua ka ya, lua tuha, ya la uko ya chara wa, sua ya ke ya. Eko ya chura. Sukoya chia, sukua, lukua ya tariwa, lukua, ya choya, leko ya choa, sukua ya tarawa, ikutsua, kutsua, soa, soa. Suaya kaya chora. Suaya kaya chora yuwa. Koya charua, sukua ture charua, sukura chure tarua, ikuchuma yaka, ikuchuma yaka, tikuchuma.
Thank you for watching this video. Have a beautiful day.